Mahakama ya Tanzania inashiriki katika maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba mwaka 2025 ni pamoja na wadau wake mbalimbali. Banda la Mahakama ya Tanzania limesheheni watoa huduma kutoka idara na vitengo mbalimbali pamoja na wadau wake ili kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya sheria. Maonesho haya yanafanyika kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ya Kilwa, Temeke, jijini Dar es Salaam. Karibu. Sabasaba 2025 imenoga, na tukiwa ndani ya banda la Mahakama ya Tanzania leo tupo kwenye banda la kituo cha huduma kwa mteja. Atakushangaza, mimi Godfrey Kusola nipo na mwenzangu Mary Gwera. Kituo cha huduma kwa mteja, hivi ni kituo gani? Kwanza tuanzie hapo. Bwana Kusola, bwana, kituo cha huduma kwa mteja ni maalum kwa ajili ya kusikiliza wananchi. Wananchi wana maoni gani? Wananchi wana malalamiko gani? Na ndio hasa mlengo wa kuanzishwa kwa kituo hiki. Na kina takriban miaka mitatu sasa tangu kuanzishwa kwake, na lengo hasa ni kuwafikia wananchi. Tunataka kuwa ni mahakama ya kuwa karibu zaidi ya wananchi. Hebu ishia hapo kwanza, nikupeleke kwa mtaalamu mchakata taarifa mwenyewe. Naam. Mheshimiwa Dennis Mlashani, yeye ni hakimu mkazi mkuu. Kwanza hongereni kwa Sabasaba. Asante sana. Tunabishana kidogo hapa, kwanza twende moja kwa moja. Hichi ni kituo kikoje na kinatoa huduma gani? Karibu sana kituo cha huduma kwa wateja Mahakama ya Tanzania. Hiki ni kituo cha kupokea mirejesho ya wananchi, namna gani wanaridhika na huduma zinazotolewa na mahakama. Tunaposema mirejesho, maana yake ni maoni, malalamiko, maulizo na pongezi kama zipo. Kwa hiyo tunapokea mirejesho kwa ujumla, namna gani wananchi wanaridhika na huduma za mahakama. Mahakama zote nchini, kuanzia mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu na mahakama ya rufaa, Tanzania nzima. Kwa hiyo wananchi wanatupigia simu, wengine wanatupata kwa WhatsApp, wanatupata kwa njia nyingi baadaye tutazielezea, lakini kimsingi wanatoa feedback, wanatoa mirejesho yao namna gani wanaridhika na huduma za mahakama. Na hii ni kwa ajili ya kuongeza uwazi wa huduma zetu na kuwa karibu na wananchi ambao tunahudumia, ambao wenyewe ndio wanapata ile huduma ya haki. Na hapa Sabasaba watakuwa wamefika bila shaka, maana kama wako wanajaribu kuwasiliana hapa Sabasaba ndio penyewe sasa. Na ni kweli tunaanza kupokea namba nzuri sana ya wananchi. Mwitikio umekuwa mzuri katika hii siku ya kwanza na siku ya pili ambayo ni leo. Wananchi wameanza kuja kupata elimu, na kama wana maulizo, maoni, malalamiko na pongezi, kazi yetu ndio hiyo ya kuweza kuwasikiliza na kuhakikisha kwamba wanapata uelewa mzima namna gani mahakama inafanya kazi zake za utoaji haki, ambao ndio jukumu la kwanza la mahakama kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtaalamu mchakata taarifa. Naam. Mary, nini? Tumsikilize Bi Eveta, naye anatuambia nini, labda wanajivunia nini tangu kuanzishwa kwa kituo hiki. Kabisa. Ni nini hasa mnajivunia na Mahakama ya Tanzania inajivunia kupitia kituo hiki? Asante sana Bi Mary Gwera. Kwa kweli tunajivunia na mambo mengi tokea kituo hiki kimeanzishwa mwaka 2022 mwezi wa 3 tarehe 1 ndio kilianzishwa rasmi kwa lengo la kupata mirejesho kutoka kwa wananchi. Tunajivunia mambo mengi. Kwanza kabisa tunafikika kirahisi sasa hivi Tanzania nzima. Sasa hivi wananchi wanatupigia simu, tunawapatia elimu, lakini pia tunapokea malalamiko yao kama yapo, tunayasuluhisha kwa wakati. Kiukweli naweza nikasema wananchi wanafurahi sana na feedback ya mirejesho ambao wanaitoa ya pongezi ipo. Wanapongeza sana kuwepo kwa huduma hii kwa sababu imewapunguzia hadhi ya gharama na muda. Sasa hivi wananchi hawasafiri tena umbali mrefu kutoka majumbani mwao kwenda mahakamani. Kuna masuala ambayo wanayamaliza moja kwa moja kwa njia ya simu. Kwa hiyo tunajivunia kwa sababu tumemrahisishia. Sasa anajenga nchi. Anapiga tu simu 0800 750 247. Anapokelewa na mtu wa huduma wetu, anasikizwa shida yake. Hiyo ni ya kujivunia kubwa sana hiyo. Nimeongezea kidogo ndugu kama alivyosema, tunajivunia mambo mengi sana. Kingine ni uwazi na uwajibikaji wa maafisa wa mahakama. Tumeongezea uwazi kwa huduma zetu. Mwananchi akienda popote pale akaambiwa gharama ufungua shauri shilingi fulani, ana uwezo wa kupiga simu kwenye kituo chetu akaulizia gharama za kufungua mashauri. Lakini pia uwajibikaji kwa maafisa wa mahakama imekuwa ni kikubwa sana. Ni kitu ambacho tunajivunia kama taasisi kwamba sasa mwananchi ana sehemu ya kutoa dukuduku lake, ana sehemu ya kutoa hoja zake, na akaweza kusikilizwa na kupewa majibu kwa wakati na kufuatilia pia. Kingine ambacho tunajivunia nacho ambacho ni kikubwa sana, tumewaondolea hofu wananchi.
Lakini pia tumepunguza baadhi ya malalamiko ambayo yalikuwa haihusu kabisa mahakama ya Tanzania. Unakuta mwananchi anachanganya mahakama ya Tanzania na vyombo vingine vya utoaji haki. Lakini kupitia kituo hiki cha huduma kwa mteja tunamuelewesha kwamba hilo sio la hapa, sio la mahakama ya Tanzania, lakini hilo ni la sehemu fulani. Kwa hiyo tunawapa elimu, tumeondolea hofu kwamba ni mahakama ni sehemu sahihi na ambayo inafikika wakati wote. Na je, uko mpango wa kuhamasisha wananchi waendelee kutoa maoni yao? Naam. Maana lazima kuhamasisha wananchi hao, wakati mwingine wanakuwa wazito kidogo au wanakuwa na hofu kidogo. Kabisa. Mpango huo upo kwa sababu mara nyingi tuna njia nyingi ambazo tunatumia kuhamasisha wananchi. Kwanza kabisa kuweza kukifahamu kituo hiki cha huduma kwa mteja na kufahamu lengo kubwa la viongozi wakuu wa mahakama ya Tanzania kuanzisha kituo hiki. Cha kwanza ambacho waga tunafanya kama kituo ni kuwatembelea katika maeneo yao. Huwa tunaenda katika mahakama kuu divisions, either Tanga, huwa tunaenda Mbeya, huwa tunaenda Mwanza, lakini pia Arusha, magereza pia ni wadau wetu. Kwa hiyo tunawafuata walipo, tunawachia vipeperushi vyetu ambavyo vina namba yetu 0800750247. Kwa hiyo akipata mmoja anashare na wanafamilia, anashare na wengine, habari zinasambaa. Lakini pia huwa tunafanya program mbalimbali kwenye media mbalimbali, kwenye TVs, lakini radios. Kule huwa tunatoa pia elimu kwa wananchi na kuzidi kuambia faida ya kutumia hiki kituo. Tunafanya hivyo. Bado tuko na mtaalamu mchakata taarifa, tuendelee naye. Lakini labda nimwambie kitu kimoja mtaalamu mchakata. Madam Mary, labda sasa mmejipangaje? Nimesikia unasema mipango yenu hapa. Mmejipangaje kuhakikisha kituo hiki kinaendelea sasa kutoa huduma zake kwa ufanisi zaidi? Sasa hivi dunia iko kwenye matumizi ya teknolojia. Na sisi kama kituo cha huduma kwa wateja hatuwezi kuwa nyuma ya hilo. Kwanza tumeanzisha kitu ambacho kinaitwa WhatsApp chatbot, ambapo sasa Mtanzania yeyote yeye anayenisikiliza akiwa na namba ya simu ya 0752500400 ndio namba yetu inayopatikana kwenye WhatsApp chatbot. Labda nirudie kwa manufaa ya wasikilizaji na watazamaji, 0752500400. Namba yetu hiyo ukisave unaweza ukajisevia kimahakama. Ukishaisave kwenye simu yako tayari umejisevia kimahakama. Unaweza ukaingia kwenye WhatsApp ukishasema neno hello au hi, utapata mlolongo mzima namna gani kitu chochote kile ambacho unataka kuuliza. Uliza chochote kile, kama ni masuala ya utaratibu wa kufungua mashauri, masuala ya mirathi, kuandika wosia, namna gani ya kutunza wosia, utekelezaji dhamana, kila kitu. Tumeweka mada mbalimbali kwenye WhatsApp ambazo Mtanzania anaweza kujisomea mwenyewe na akachati mwenyewe na watoa huduma wetu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunaenda kuanzisha interactive voice record ambayo inaitwa AVR. Inaweza pia na yenyewe katika harakati za kutoa elimu lakini kwa kutumia teknolojia. Tunaamini kwamba mteja au mwananchi anaweza akajihudumia mwenyewe bila kupiga simu. Yaani kupiga simu ni swala, hiyo ni hatua ya mwisho ya huduma. Kwa hiyo ni matumizi ya teknolojia ikiwemo na artificial intelligence katika kuhudumia wananchi, tuongeze ufanisi. Na tunaamini tukifanya hivyo tutahudumia wananchi kwa muda mchache lakini kwa ufanisi zaidi. Kabla hujaenda mbali mheshimiwa, pengine tungependa kufahamu nyinyi mmejikita kuhudumia wananchi. Labda ni wito gani mlionao kwa wananchi? Ni nini hasa mnawaambia wananchi wategemee nini zaidi? Labda wito gani mnatoa? Asante sana. Kwanza wito wetu kwa wananchi popote mnakotusikiliza ni kwamba endeleeni kufaidi matunda ya uwepo wa kituo hiki cha huduma kwa mteja, kwa sababu kimewarahisishia mambo mengi sana. Unahitaji nakala ya hukumu, kuna namna ambavyo kunapata urahisi, lazima ufike mahakamani. Ukitupigia tukitrace tunaweza tukakusaidia. Lakini pia kuna elimu mbalimbali ambazo wanazipata. Kwa mfano unahitaji kufahamu taratibu za kufungua shauri la mirathi mahakamani, sivyo? Ukitupigia tunakuelimisha. Kwa hiyo mimi natoa wito tu, wasilalamike tena, wasihuzunike. Yaani muda wote watabasamu, kwa sababu mahakama ya Tanzania iko mtaani kwake, iko nyumbani kwake. Hi Mary. Na maonesho ya 49 ya biashara kimataifa ndio si fahari jamani. Fahari ya Tanzania na yanaendelea. Mahakama ya Tanzania inaendelea kushiriki katika maonesho haya ya 49 ya biashara kimataifa Sabasaba, na banda la mahakama ya Tanzania linapatikana mkabala na banda la JKT katika viwanja vya Mwalimu Nyerere Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Hivyo ndugu wananchi, tunawakaribisha mtutembelee, tuna huduma mbalimbali. Hivyo karibuni sana. Na sasa unakosaje kwa mfano? Ukishaingia ndani ya banda hili kuna idara na vitengo mbalimbali. Sasa hatujakamilisha, kabla ya kuondoka hapa kwenye kituo cha mteja kituo cha huduma kwa mteja, mtaalamu mchakata taarifa, Ndio. Tuambie basi, kuna ujumbe wote maalum kwa ajili ya maonesho ya Sabasaba?
Kwanza tunaomba wananchi waendelee kuiamini mahakama, wananchi waendelee kutumia kituo cha huduma kwa wateja mahakama ya Tanzania kwa ajili ya kupata mirejesho ya hoja zao mbalimbali. Sisi tumejipanga, tuko tayari kuwahudumia, tunapatikana masaa 24 siku 7 kwa wiki, na kimsingi ni kuambia Bwana Busolwa, namba yetu ni ya bure 0800 750 247. Hii ni namba ya bure ambayo Mtanzania anapiga simu wakati wowote masaa 24 kuuliza hoja au changamoto yoyote alionayo, na sisi tupo tayari kumhudumia, tupo tayari kuweza kuhakikisha kwamba tunakata kiu yake, tunajibu maswali yake ili tuweze kuwa karibu na mwananchi ambaye kwa kimsingi ndiye anayepata huduma ya haki mahakamani. Kwa hiyo waendelee kutuamini, waendelee kutumia huduma zetu za mahakama, na kama kuna changamoto yoyote ile tafadhali waweze kuwasiliana nasi. Labda kiongozi wa kituo cha huduma kwa mteja, hali ya wanawake labda tumeelezwa miaka ya nyuma walikuwa na hofu kidogo ya kutoa maoni yao, mnaionaje kwenye kituo? Kwa kweli hasa wanaofika hapa katika maonesho. Wanaofika kwenye maonesho. Kwa kweli niseme uwazi umeimarika. Yaani wanawake sasa hivi nafikiri pia kutokana na kuwa na rais ambaye ni mwanamke, tunapata idadi nzuri ya wanawake, tunapata idadi nzuri ya wanaume. Naweza nikasema ni 50-50. Hakuna mtu anayeogopa. Lakini pia wakileta masuala yao hapa tunayashughulikia vizuri. Hai bwana, nasikia kuna kauli mbiu hapa. Bwana, nasikia kuna kauli mbiu. Hatuwezi kuondoka hivi. Tuna kauli mbiu yetu na kimsingi inasema kwamba kituo cha huduma kwa mteja, sikio la mahakama. Kituo cha huduma kwa mteja, sikio la mahakama. Karibuni sana. Asante. Kituo cha huduma kwa mteja kinafanya kazi zake, lakini kikikaguliwa na mabosi wanaokagua kituo hicho. Tukasema tuzungumze nao katika maonesho haya. Kumbuka tu ni ya Sabasaba mwaka 2025. Kwa hiyo hapa nilipo, ukiingia ndani ya banda la mahakama ya Tanzania, ipo kurugenzi ya ukaguzi na maadili. Hawa ndio mabosi wa hicho kitengo ambacho tumetoka muda sio mrefu kuweza kuzungumza na wahusika. Kwa kuwa niko hapa, tutazungumza basi na mwenyeji wangu ambaye yupo Mheshimiwa Mohamed Siliti. Yeye ni afisa ukaguzi na maadili, lakini pia ni hakimu mkazi mkuu PRM, lakini pamoja naye yuko Mheshimiwa Elias Migelo. Yeye ni afisa ukaguzi na maadili, na ndio maana tunasema mahakama ya Tanzania ni uadilifu, weledi na uwajibikaji. Ndio maana tuko hapa. Kwanza hongereni kuja kwenye maonesho ya Sabasaba waheshimiwa. Asante sana. Naam. Kwa sababu tunazungumza kurugenzi ya ukaguzi na maadili, tuijue kwanza ikoje Mheshimiwa Mohamed Siliti? Asante sana ndugu mtangazaji. Kurugenzi ya usimamizi wa huduma za mahakama, ukaguzi, ushirikaji wa mirejesho na maadili ni kurugenzi ambayo imeundwa na muundo mpya wa mahakama wa mwaka 2014. Mwaka 2014 iliundwa kurugenzi hii kwa madhumuni ya kusimamia huduma zinazotolewa na mahakama ya Tanzania. Na kazi ambazo zinafanywa na kurugenzi hii ni kusimamia na kukagua shughuli za mahakama, pia kutambua changamoto na uwezo kupitia ufuatiliaji na ukaguzi ambao unafanywa na maafisa wa kurugenzi na kuwasilisha mrejesho ule kwa wakaguzi kwa lengo la kufanya utekelezaji ili kuleta maboresho kwa wananchi, na pia kupendekeza namna bora ya kutatua changamoto hizo ili kujenga imani kwa wananchi. Hayo ni majukumu kwa chache ambayo yanafanywa na kurugenzi. Sasa ni watu gani ambao wanafanya ukaguzi huo ambao wamekasimishwa madaraka ya kufanya ukaguzi? Kwanza kuna waheshimiwa majaji wafawidhi wa mahakama kuu au jaji wa mahakama kuu aliyeteuliwa kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa manaibu wasajili wanafanya ukaguzi, wanasimamia na kukagua shughuli za mahakama. Watendaji pia waheshimiwa mahakimu wakazi wafawidhi na mkurugenzi wa idara ya ukaguzi na huduma kwa mahakama au aliyeteuliwa kufanya hilo kwa niaba yake. Hao ndio maafisa ambao wanasimamia na kukagua shughuli za mahakama. Lakini labda mtu anaweza kusema mnakaguaje au mnawasimamiaje hao watumishi wengine, au
au sika uliwataja wazito hao. Ndugu mtangazaji, kwanza kurugenzi imegawanyika katika vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza ni ukaguzi, kitengo cha ukaguzi. Na kitengo cha pili ni kitengo cha kuratibu, kupokea mirejesho, kwa maana ya malalamiko, maoni, maulizo na mapendekezo ambayo yanatolewa na wananchi. Kasamani mheshimiwa, na ndio maana tumetoka pale call center na umeelewa vizuri mheshimiwa kwamba wanapokea malalamiko ikiwemo maoni ya kupitia kituo hicho cha huduma kwa mteja. Kwa hiyo tuko sawa, ndio. Sawa. Na kitengo kingine ambacho ni cha tatu ambacho kinasimamiwa na kurugenzi ni kitengo cha maadili. Kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, katika utekelezaji wa majukumu afisa anaweza kukiuka maadili. Sasa kurugenzi huwa inafanya uchambuzi wa malalamiko ya wananchi ambayo yameleta, kuona kama kuna ukiukwaji wowote wa maadili, na ukaguzi maalum huwa unafanywa kwa ajili ya kuweza kuchukua hatua zaidi kuhusiana na afisa husika anayelalamikiwa. Na nikieleza kwa ufupi, katika idara ya ukaguzi mambo ambayo yanakaguliwa kwa ufupi, pamoja na mambo mengine mengi ambayo huwa yanaangaliwa na kurugenzi, lakini ni uzingatiwaji wa maadili. Jambo la kwanza ambalo kurugenzi inafanya ufuatiliaji na ukaguzi ni uzingatiwaji wa maadili wa mahakimu. Na jambo la pili ambalo kurugenzi huwa inafuatilia na kufanya ukaguzi ni uendeshaji wa mashauri, kwa maana ya mienendo ya uendeshaji wa mashauri. Tunafanya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba mashauri yanaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa ili mwananchi aweze kupata huduma iliyo bora. Jambo la tatu ambalo kurugenzi huwa inafuatilia au inakagua ni usahihi na uhalali wa amri ambazo zinatolewa pamoja na adhabu zinazotolewa. Uhalali na usahihi na uhalali wa amri mbalimbali zinazotolewa na adhabu zinazotolewa kama ni sahihi na zinatolewa kwa mujibu wa sheria. Hiyo ni moja ya kazi ambazo kurugenzi inafanya. Asante. Labda Mheshimiwa Elias Migela, afisa ukaguzi na maadili, wewe ni afisa kule, hali ikoje? Kwa ujumla ni kwamba hali ilivyo inaridhisha. Tuna mifumo mingi kama ambavyo umesikia tangu awali, kwamba kurugenzi hii inafanya kazi pamoja na kituo chetu cha huduma kwa mteja ambacho kimeweka na kuongeza uwazi zaidi katika wajibikaji wa watumishi wa mahakama. Mifumo hii inapofanya kazi kwa pamoja, tafsiri yake ni kwamba tunaongeza uwazi na uwajibikaji na hivyo kupelekea utendaji kazi kwa kuzingatia maadili. Nitoe tu kwa mfano, kuna mirejesho ambayo tumekuwa tukiratibu karibia kwa mwaka 2024 na mwaka huu tunapokea mirejesho na kuhakikisha kwamba inashughulikiwa kwa ufanisi. Mpaka kwa mfano mwezi Aprili mwaka huu, ndugu mtangazaji, wananchi wafahamu kwamba tumekuwa tukichakata taarifa zao au mirejesho yao, na hasa katika kipengele cha malalamiko yapata 99% ya mirejesho yote ambayo imewasilishwa nchi nzima, ikiwepo ile ambayo imewasilishwa katika kituo cha huduma kwa mteja, imeshughulikiwa na kupatiwa majibu. Lakini kwenye swala la utendaji kazi kuzingatia maadili, ndugu mtangazaji na wananchi kwa ujumla, ni kwamba kurugenzi hii imekuwa ikifanya kazi kwa ufanisi kwa kushirikiana na madawati mbalimbali ya mirejesho na kuhakikisha kwamba masuala ya maadili yanapoibuka basi yanashughulikiwa kwa haraka na mwananchi anapata mrejesho kwa haraka, na kwa hiyo hali kwa kweli ya utendaji kazi imekuwa ni nzuri na malalamiko kwa swala la maadili imekuwa nzuri. Kwa mfano tutoe tathmini kwa ufupi. Kurugenzi hii imekuwa pia ikifanya kazi ya kupima namna gani wananchi wanaridhishwa na huduma, na hiyo inaonyesha ni jinsi gani hali iko nzuri. Ni utafiti tumekuwa tukifanya, tukisimamia nimeona report hapa, tafiti mbalimbali. Kwa mfano kuna taarifa hii ya utafiti ambao umefanya REPOA ambayo imeonyesha wazi kwamba kuna kuridhishwa kwa 88%, wananchi wameridhika na huduma zetu za mahakama. Kwa hiyo hii peke yake ni taswira wazi kwamba mahakama yetu inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa na wananchi wamekuwa wakiridhika na huduma ambazo zinatolewa na mahakama yetu kwa ufanisi. Kwa hiyo hilo litaendelea kufanyiwa kazi na hali na imani kwamba itazidi kuboreka kuwa imara zaidi. Na labda ni malalamiko gani hasa ambayo kwenye picha kubwa mnayaona kwamba haya ni kilio cha wananchi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla Kwa kifupi. wake, tathmini tu ni kwamba maeneo ya mirathi na uendeshaji wa mashauri kwa ujumla, na kiini cha malalamiko haya kuonekana kwamba yana asilimia kubwa, kiini chake ni kwamba kumekuwa na uelewa mdogo. Kuna uelewa mdogo bado wananchi kuhusiana na taratibu za uendeshaji wa mashauri haya, taratibu za haki zao kwenye mashauri ya mirathi na uendeshaji wa mashauri kwa ujumla, na kwa hiyo hii imekuwa ikichangia maeneo hayo kuwa na kiwango kikubwa kulinganisha na mengine. Asante sana. Yapo mengi sana wewe mwananchi ambaye unakosa fursa hii ya kipekee ya kufika hapa Sabasaba. Na unapofika hapa utapata nafasi nzuri sana ukitembelea banda la Mahakama ya Tanzania, kwa sababu zipo elimu za masuala mbalimbali ya kisheria, taarifa mbalimbali kama ambavyo tumeona Mheshimiwa Elias Migela, afisa ukaguzi na maadili, akielezea masuala muhimu kabisa ya ripoti mbalimbali ambazo zinaelezea kwamba Mahakama ya Tanzania inaendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi wa hali ya juu. Na tulikuwa tukizungumza pia na afisa ukaguzi na maadili, yeye pia ni hakimu mkazi mkuu, yani PRM, Mheshimiwa Mohamed Siliti. Wameweza kuzungumza vizuri sana. Mimi niwatakia Sabasaba njema na wananchi waendelee kufika hapa kupata elimu mbalimbali. Tunaendelea kuwakaribisha wananchi kwa ajili ya huduma bora. Asante, endelea kukaa nasi. Asante kwa kutufuatilia. Kwa maoni au maswali, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Godfrey Kusolwa, maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa, fahari ya Tanzania.